Aliyekuwa jaji mkuu David Maraga ametaka Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja, naibu wake Eliud Lagat na mkurugenzi wa uchunguzi wa jinai Mohamed Amin kukamatwa kutokana na kifo cha Albert Ojwang. Karibu kwenye taarifa zetu za Lazudi Media, na kuomba uchukue sekunde yako moja upige subscription. Akizungumza na wanahabari mnamo Jumatatu Juni tarehe 16, CJ huyo wa zamani alidai kwamba watu hao wakamatwe kabla ya Juni tarehe 25 bila angeungana na Wakenya kushiriki mashtaka ya kibinafsi dhidi ya watatu hao. Kulingana na CJ wa zamani, wote walidanganya chini ya kiapo kuhusu utekaji nyara na hatimaye mauaji ya mwanablog huyo, na wakahimiza kwamba hatua hii ichukuliwe mara moja. Maraga anasema walitoa taarifa za viapo vya uongo kuhusiana na mauaji ya kikatili ya Ojwang, wakisema kuwa akaunti zao zinakinzana moja kwa moja na taarifa kadhaa zilizotolewa na huduma ya polisi. Mojawapo ya bendera nyekundu ambayo Maraga aliinua ni kwamba kulikuwa na ushahidi kweli kwamba kuchimba Lagat moja kwa moja au moja imeingizwa katika kukamatwa kwa haramu, kuteswa, kupunguka na mauaji ya mwanablog, lakini bado yuko ofisini. Akieleza Wakenya hawezi tena kuziamini taasisi tatu, NPS, IPOA na DCI, alitaka mfumo wa haki ufanyike upya na kujengwa upya kuanzia na kutimuliwa kwa maafisa watatu wakuu. Alidai kuwa anaungana mkono na Wakenya wengine wote waliowasilisha ombi la kushtakiwa kwa watatu hao, lakini ikiwa hakuna hatua ambayo ingechukuliwa kufikia Juni tarehe 25, ataungana na Wakenya katika maandamano ya nchi nzima. Aliendelea kueleza kuwa hata ikiwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP alikosa kuwafungulia mashtaka, Wakenya walikuwa na uhuru wa kutaka kushtakiwa kibinafsi. Katika miezi hivi majuzi, wanaharakati na upinzani wamekuwa wakidokeza maandamano makubwa yajayo mnamo Julai 25 kuidhimisha mwaka mmoja wa maandamano mabaya Gen Z ya mwaka 2024, mpango ambao umeimarishwa hivi majuzi na kifo cha Ojwang akiwa mikononi mwa polisi. Wakati wa maandamano ya mwaka 2024, vijana wengi wa Kenya waliuliwa na kupigwa risasi na wengine wengi wakitekwa nyara walipokuwa wakipinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Ndizo taarifa za hivi sasa, wanarejea na matukio mengine zaidi.